Yeah, ni Mr. Mufasa. Yeah, man, Mr. Mufasa. Kama unanijua leo, ama leo ni siku yako ya kwanza kusikia sauti yangu nyororo, ambayo inaweza funga gari mbili. Moja imekwama kwa matope na itolewe vizuri sana. Najulikana kama Sub the King. Yeah, na kaka kawaida mi huwaletea matutorials hapa kule. So leo hata kabla tuende mbali, mnaona tuko subscribers wetu ni 1,509 na kitu, sijui ni ngapi, lakini ni 1,509 na kitu. Sasa nataka tujaribu tuone kama tunaweza fika hata 10,000 mwaka. Najua inawezekana, inawezekana kwa sababu hata mimi mwenyewe siko najua. Tunaweza fika 5,000 lakini ndio sisi hapa. So tukiweza fika 10,000 mwaka ama hata 20,000 mwaka. Ndafurahi sana. Najua inawezekana kwa sababu kama unanitazama na unanisikiza vizuri sana, unaweza niletea wase wengine kama wakumi wa subscribe pia. Usiogope, unaweza chukua simu ya rafiki yako, ya mtu wako, hata ya mzazi wako, usubscribe hapo. Hata kama hata watch, bora itu hizi namba zimepanda, inaweza kuwa sawa sana. Usisahau kushare your knowledge, inaitwaje, maarifa. Usisahau kupitisha maarifa kwa marafiki zako, hata kwa watu wajui. Unaweza ipost hapo YouTube, Facebook, unaweza ipost Instagram, useme subscribe hapa kwa channel ya DJ Saba, ni mwalimu hodari, amefanya nikakuwa waya umeme katika Sony Acid, ndafurahi sana. Sawa, so acha tuache kuongea sana, situingie kazi. Yeah, so mnavyoona tuko ndani ya Sony Acid na leo nimewaletea tutorial nyingine. Hii wiki imepita niliwaonyesha jinsi ya kuunda scratches zenyu. So leo natumai kabla hata tuanturuke kwa hii, natumai mlifanya mazoezi. Mlifanya mazoezi hapa kule. Natumai kwa hii hapa pia mtaendelea kufanya mazoezi, kujua moja mbili, na usisahau kushia maarifa, kupitisha ujumbe kwa watu ambao wanaweza taka kujua pia. Sasa leo ndakuwa na wafunza jinsi ya kubadilisha sauti ya scratches. Niko sure kuna wakati unasikia scratch inaenda hii design chuku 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 chuku, like inabadilisha sauti. Kama ni aye, unasikia aye, unaona tofauti. Ni technique mzuri ambayo ya kuonyesha mpenzi msikizaji ambaye anaweza kuwa anasikiza mix yako, huyu DJ ni DJ ambaye amekula mazoezi na anajua kazi yake. So tutakuwa tutumia hii sauti hapa. Acha nikipunguza hivi nitali sound. Unaona? Nikiongeza kabisa. Naona namna huo. So hiyo ndio inaitwa pitching. So tukiunda scratches zetu tutahakikisha tunazi pitch your design. So tutaanza tukochia, tutaunda scratches zile nasema ni rahisi, si sema ni rahisi, but ni scratch angalau. Nikisema ni rahisi, hakuna kitu rahisi, kila kitu ni ngumu. Hata mimi nasikia sasa hii sina idea ya kuambia, lakini nikishaanza kupanga moja, tunasonga kusonga. So acha tuache hii beat yetu ya Babla. So najua mnaifahamu, ndiliko kwa ile video yetu ya mbeleni. Hivyo so tutakuja tuchukue hii tuiweke hapa. Sinaona. So kitu ya kwanza, acha niongeze sauti kidogo hadi hapo. So kitu ya kwanza yenye tutafanya, sinajua tutafunzana. Ndaweka hii ya ifuatane mara kadhaa. Hivyo. Lakini sasa kifuatana ndakuwa na punguzo, unaona, naweka negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. So itaenda. Hivo, lafu nieleza yaka ya moji ya mwisho ndiyo injiane vizuri. Nona, sasa ukisha pata yu idea, so uneza kuja hapa, sasa uanze kuweka scratch yako, uneza zoom in, box 16, niluambia aje, uneza kumbuka, unaona hapa, tuwezi kata hapa, tunakata mali sauti iko, tunakata hapo na hapo, copy. Hivo, lafu yu tutaileta hapa, hivo, lafu tutapaste yu yenye tumekata hapo. Naona, lafu tutayongezea urefu hivo. Naona, so utakuja hii tuyeke hapa. Tupitch plus 5.
Nola, juu, hiyo ni reverse. Sasa, tunakuja tuchukue tena hii hapa. Tuieke hapa. Na sasa hii, tuichukua, tuieke sasa ikuwe negative 1. Nola, hiyo, so itakuwa? Nola, lafu tunakuja tena hii hapa, tukopi. Sasa tuwa paste mara mbili, unaona? Paste hii hapa, paste hii hapa. Lafu tuieke. Lafu tuieke 1. Nola. Tuyeke hivyo 1. So kisikiza. Ona. Tabuweza chukua tu hii hapa, upesta hapo. Sa hiya tuingizi ukarabati mwingi kidogo tu. Tuyeke, tuongeze hivyo, tuchukue hii na hii. Hivyo. Tuyeke kwa hivyo, tuyeke saa negative 1. Hivyo. Tuchukue hadi hapo. Ole. Tuchukue hadi hapo. Damn. Yeke negative, tuweke 1, nola. Sa yende, eh, oh, chituka ayo, chituka. Na tumai muna nielewa. So tukicheza. Sa tuweke hii negative 2, ndio tuisikie mzuri. Nola, chituka ayo. So, unaweza kuja hapa. Sa tuanze kupunguza urefua. Urefua yo scratch. Tuweke hii hapa. Hivo, tuchukue hii hapa. Pole. Tuchukue tuieke hapa. Punguze size yake. Lafu tuchukue reverse tuieke hapo. So ikue hivyo. So iacha tuieke. Ikue hiyo moja. So unaona hapa hivi ni moja. So tuchukue hii. Since ni scratch. Ni scratch wa karanga. Tuweke sasa. Ikue. Negative 2. So tuchukue hii. Ndio tusi have ku. Nini ku pitch tena down. Tuchukue hii. Tuweke ikue negative positive 2. Nona, inaende kiongezeka, tuchukue hii, tuyeke hapa, alafu hii tuyeke negative 4, hivo, so alafu tuisikize, kutoka wapi, kutoka hapa. Masikia, chukue, chukua, chukue, chukua, masikia. Masikia. Sasa, tuongeze, tuendele kuongezea kitu ladha. Tuendele kuongezea ladha kabisa. Tuipaste hapa. Tuchukue hii negative 4. Sinaona hiyo ilikuwa negative 4. So, tu reverse hii hapa. Yeke hapa. Na sasa tuike negative 3. Ah, fasi 4. 3. Tuichukue, tuieke hapa. Negative 2. Yeke hapo. Negative 1. Na sasa bado, tutakuja tuchukue hii hapa. Tuilete. Stora. Lafu tuchukue sasa toka nyuma. Venye niliwambia, unageuza tu. Unageuza. Hivo. Usikuwe mkora sana, kidogo. Kikuwa mkora sana, utaharibu. Chukue hivo. Hei, tukopi tundo tuilete. Ipesta hapo. So, tukisikiza kutoka wapi? Kutoka... Seme kutoka hapa. Hapa. Masikia. Chuku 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 chuku. Nora. Hivo sasa. Lafu uleza chukua sasa hipa. Sasa tuanze kufanyi. Kubadilisha yu idea. Ikuwe hapa. Nora. So hii tuileta. Tuilete hapa. Naona, hivyo. Tuonge, tuyeke hapa. Lafu hii. Tuilete hapo. Nadhani hapo simba. Tujaribu. Hey, yuko sawa kabisa. Wanasikia yuko sawa nisijui. Lafu tuyeke ikue 2. 2, lafu ikue 1. Lafu tuchukue bado hii. Uruje tuyeke hapo. Saa cha tutue hizi. Na tutue hii peke yake. Tuwachwe na hizi 2. Hizo 3 poleni. Hivo. Lafu sasa suu. Tuwekuja tuchukue. Tuchukue tu hii hapa. Di hapa. Tukopi. Tupesta hapa. Mwana. Alafu sasa hapa tutageuza. Tuteka hii kue positive. Hiyo ni kue positive 1. Positive 2. Mwana hivo.
alafu nikuja nichukue, nataka iendelee ikipanda. But Sony yake hii positive 3, positive 4. Maana hiyo ikuja ikuwe positive 5, 5 ikuwe positive 6. So tucheze tusikie, cha tuianzishie mbali. Na inipuwa kuanzishia, acha tuanzishie mwanzo. Hii ni moto kama pasi. Hii ni moto hii. Acha niweke tena. Mimi naona hata tunaweza achia hapo kwa sababu na naona nika nimewapea kila kitu. Nimewapea kila kitu. Kasi ya kupea kila kitu usini utakuwa umeniwekelea. Hii kitu ni moto kama pasi. Wakati nilikuwa natayarisha hii tutorial sikuwa natarajia itakuwa moto namna huu. Na ni moto kama pasi. Sasa tukifunga hata sitaongea sana, hii kitu iko sawa. Wewe pande yako jaribu ujuzi wako, si lazima utumie inaitwaje. Si lazima utumie hii sauti ya yeye, unaweza tumia sauti yote, unaweza tumia ile a yeye, unaweza tumia sauti yote. Bora ni sauti ambayo si beat, usitumie beat. Unaweza tumia ni sauti yote inaweza ambayo ni kama ni mtu anaongea, iko sawa kabisa. Sasa idea yangu ni ndio niwaachilie. Idea yangu kama tunaweza fanya cut. Nakumbuka nikiwaambia ile ya kufuta. Unaona, hiyo ya kufuta hivi. Tujaribu tusikie inaweza. Unaona, unakata tu pole pole. Unaongezea ladha ukisonga. Unaona? Unaongeza ladha ukisonga hapo na hapo. Unaweza punguza kidogo. Yeye kwesa unakata kubwa kubwa, unakata kubwa kubwa hiyo namna huo. Balansi yako ni hapo. Kuja hapa. Unasongesha. Unakata ndogo ndogo. Hivyo ndio angalau mtu akisikiza anasema UDJ alikaa chini na akafanya kazi. Akuingiza mchezo kwa kazi. Unapata? Hivyo no, unakata. Sasa sio acha tucheze kutoka hapa hivi, hiyo nyingine sitani kanitakata, hiyo imetosha. Tunafanya hivi, nasikia ni kiko loud kidogo, acha tupunguza. Hii kitu ni moto. Hii kitu ni moto kama basi. Kiasi acha tukatekate hapa hivi tena kiasi. Kidogo tupunguze. Hivo tu. Hivo. Acha tupunguze kabisa. Tupunguze tu hapo. Hapo. Hivo. Alafu tukate tena. Hivo tujaribu kuisikia. Kaibeweza tunafungia hii session hapa. Tunakutana kwa hiyo tutorial nyingine. Ndiyo itakuwa pa moto kama pasi. So tusikize. Save the king na tuonane kwa hiyo video nyingine.